السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimuendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine isipokuwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyo ada yetu, hususan huwa naangazia mjitima wa Kiislamu na vijana namna walivyo na usaidizi gani vijana wanahitajika katika mjitima wa Kiislamu. Na hivi sasa tunawaangazia vijana, lakini tutakuja kuangazia mpaka mtoto wa kike na vipi anatakana katika society ama katika mjitima wa Kiislamu. Kwa leo ningependa tuguzie kidogo swala kwanza la utoaji ama swala la mtu kupeana kitu au mtu kutoa sadaka. Kwa sababu kuna mambo mengi katika mjitima tunaoishi, watu wengi wanakumbwa na matatizo mengi na wengine wanaishi maisha ya dhiki ni kwa sababu kuna mambo fulani fulani bado hawajafanya. Na vijana kila wakati huwa nawaagiza vijana wameumbwa ni watu wa kufanya kazi, au mwanaume ni chombo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu cha kutekeleza kazi. Tena lazima mwanadamu ashikamane na ibada yake. Ibada ni muhimu sana. Lazima unaswali sala tano namna Mwenyezi Mungu amevutuamlisha kuswali sala tano. Na usiwe na udhuru, kwa sababu mwanaume hana udhuru wa kutekeleza sala. Wanawake ndio wako na udhuru na inajulikana vizuri, lakini mwanaume wakati wote popote ulipo unatakana unatekeleza sala. Hata kama umelala kitandani, umelazwa uko namna gani, sala ni wajibu kwa kila Muislamu kuitekeleza. Hii naizungumzia ni kwa sababu vijana wengi katika society ya Kiislamu ama society yoyote duniani wameachiliwa sana, na lazima tuwainue vijana na mambo mengi sana, hususan maisha wanaoishi. Hatutaki kuona mauaji yanayotekelezwa na watu ni kwa sababu ya stress na maisha, mtu kuishi maisha ambayo sio yake. Na katika Uislamu tumepigwa pigo kubwa kwanza, na tumepata aibu katika Uislamu, hususan tunaoishi katika nchi ya Kenya. Manake juzi kuna ndugu yetu Muislamu amepatwa na matatizo, alikuwa amepatwa na matatizo kutoka hapa Kibera, ikatangazwa katika KTN News, kuna alikuwa kilala kwa gari. Subhanallah, binadamu amekosa namna, analala kwa gari na analala na watoto wake wawili kwa gari. Manake hana namna, hana cha mahali pa kukimbilia, kwa sababu watu wengi wamekuwa bakhiri katika kusaidiana. Waislamu wa zama hii sio wale Waislamu walikuwa zama ya zamani. Watu walikuwa wana ile huruma ya kuhurumia ndugu yake, kwa sababu Waislamu wote ni ndugu. Na kama hautamsaidia ndugu yako wakati yako na matatizo, na wallahi hauna ujanja wote wa kupata riziki. Wewe riziki ambayo uko nayo Allah ndiye amekupatia, sio kwamba una nguvu au una akili ndio sababu umepata riziki yako. Kuna wengi wana akili, kuna wengi wana nguvu, lakini hawajapata riziki. Wewe kupata riziki ni Allah amekujalia, amekufungulia riziki. Na kuna vitu nataka nizungumzie hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kuhusiana na utoaji au kusaidia mwanadamu yote. Na unaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia sana, tibuni maradhi yenu kupitia sadaka. Kwa nini swala la sadaka linakuwa ni ngumu sana ama linakuwa liko juu sana katika jambo lolote? Kitu ya kwanza kutoa, nataka nikufafanulie vizuri kwa mambo fulani. Angalia Nabii Ibrahim alaihi salam, wakati amemchukua mtoto wake Ismail anaenda kumtoa sadaka au anaenda amchinje kwa Mwenyezi Mungu, amtolee Mwenyezi Mungu sadaka, kuna kitu unafaa na kuna ibra kubwa sana katika kisa ya Nabii Ibrahim. Wakati anamchukua mtoto wake anamwambia kabisa, nimeota katika ndoto ya kuwa nikikuchinja, na ndoto ya manabii ni wahi. Mtoto anamwambia, nimesadikisha hakuna shida, twende ukatekeleze yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha, utanipata inshallah miongoni mwa wanaosubiri.
Wakati anamchukua mtoto na anamlaza mahali ya kumtolea sadaka ndio amchinje, Ibrahimu hakuwa anaona mnyama. Lakini wakati alisadikisa anataka kumkata, akaambiwa pana Ibrahimu, akakombolewa, akaonyeshwa kuna mnyama, atoe yule mnyama sadaka. So wewe pia inawezekana maisha yako ni ngumu kwa sababu kuna kitu hautaki kutoa. Na wakati unapotoa, wallahi Allah anakufungulia mambo wako mengi sana. Lakini kuna watu wanaona swala la kutoa ni kama mzigo kwao. Vijana, nawahimiza sana, ukitaka mambo yako yafunguke, basi jaribu utoe kitu. Kama unaona mambo yako yamefungana, wallahi unasali, lakini lazima utoe sadaka ili ufungue mambo yako, ili yaende mbele. Angalia kina Abu Bakar, maswahabu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbona wanatajwa sana? Ni kwa sababu walikuwa wakitoa wakati dini ya Mwenyezi Mungu inahitajia. Lakini sala zao haujambua waliswali namna gani, lakini walikuwa wakisali. Lakini sala la kutoa ni sala ngumu, na kwa wanafiki ni ngumu sana kwa kutoa. Na kwa watu ambao wanafanya ubakhiri, Mwenyezi Mungu hapendi mtu yote anayefanya ubakhiri katika dini yake. Angalia mwanamke, kisa cha mwanamke. Amekuja mwanamke, anampa umbwa maji. Umbwa anachota maji na kiatu yake, anampa umbwa maji. Mwenyezi Mungu anamwandikia huyu ni mtu wa peponi. Sasa ebu piga hesabu, mtu anayemsaidia umbwa anaandikiwa ni mtu wa peponi. Je, wewe leo ukisaidia jirani yako, ukienda ukasaidia jirani yako ana matatizo, usiseme ati hawezi kufanya kazi, hana nguvu, afanye nini? Kupata riski si ujanja wa mtu, kupata riski sio nguvu ya mtu, kupata riski ni Allah amekufungulia, na amekufungulia kwa sababu pia kukufanyia mtihani. Leo uko nayo, kesho unakosa. Mwanamke ananyesha umbwa maji, anaandikiwa ni mtu wa peponi. Wakati wa Abu Hanifa, alipokuwa Abu Hanifa yuko pande za Iraq, kuna mzee mmoja ama bwana mmoja, akawa yeye mwenyewe alikuwa na tabia kunywa pombe, na pombe ni haramu katika Uislamu. Lakini alikuwa ni Muislamu, lakini alikuwa na hii habit ya kunywa pombe. Akawa anakatazwa usinywe pombe, pombe ni haramu, lakini ikawa yeye anaendelea katika visa vya kunywa pombe. Huyu bwana unaambiwa kuna wakati alipofika kafikwa na mauti akafa. Wakati alikufa watu wengi hawakupenda kwenda kumzika, lakini akaenda akazikwa. Wakati amezikwa, Abu Hanifa anamuota kuwa yule jamaa yuko peponi. Abu Hanifa anashangaa, inakuwaje huyu mtu alikuwa akinywa pombe, leo namuota akiwa peponi. Abu Hanifa anaenda kumtembelea mke wake, anamuuliza imekuwaje, mume wako alikuwa akifanya kitu gani, manake kuna ndoto nimeota kumuhusu. Akamwambia mume wangu sijui amali gani alikuwa akizifanya, lakini alikuwa na tabia moja, kila siku ya Ijumaa anaokota maskini wote ambao ni wa Iraq, wale hawajiwezi, na pia anawaokota mayatima, kisha anawafanyia ni kama pati kitu kubwa, anachinja, anafanya nini, anawalisha maskini na anawalisha mayatima. Kisha alikuwa akiwaambia mniombeeni dua kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu nina shida ya kulewa, nina shida ya kunywa. Maana yake katika nia yake hakuwa anapenda ulevi, ni kwa sababu alikuwa ameadhirika na ile jambo. Basi hii ikawa labda ndio sababu yake ikamfanya aingie peponi. So wakati wewe Muislamu uko duniani na watu wanapata wanateseka, na tunaambiwa hauwezi kuwa na imani na hauwezi kusema wewe ni mu'min kama unaingia nyumbani kwako unakula unalala na wallahi haujui jirani yako kama yuko na kitu, ako na riski ya kuweka kwa mdomo. Anaweza kuwa jirani yako ana watoto wameingia kwa nyumba, wanajifungia, wanalala njaa, wewe unakula chakula, unafanya israfu katika ardhi. Wallahi muogope Mwenyezi Mungu. Kama Allah amekupa uwezo, leo umejaza nguo katika manini yako nyumbani, na wewe wallahi kuondoka duniani mwanadamu unaondoka na riski uliokula, na unaondoka na sadaka uliotoa kwa ajili ya Allah. Hiyo ndio inaenda kukustiri, hakuna kitu kingine. Hayote unayaona duniani ni mapambo ya dunia, unayaacha siku ambayo unalazwa kaburini. Watu wanaondoka wanakwenda,
jambo ambalo ulifanya la kheri, wallahi ndio inakustiri pale kabulini na mpaka siku ya kiyama. Nguo uko nazo, nguo umejaza, toa nguo mbili, wacha kuwa bakhiri. Kuna watu wanatembea na nguo moja, hiyo nguo ndio anafua jioni, hiyo nguo ndio anavaa mchana. Usiku inabidi lazima aivue ndio aivae mchana, kwa sababu hana namna nyingine. Mambo yamekuwa mazito, wewe una nguo umejaza, wallahi unasikia uchungu kutoa nguo mbili, watu waende wakapate msaada. Kuna watu wana matatizo katika ardhi ya Allah, na ndio tunaambianga vijana wote, mwanaume yoyote na wanawake pia, na wahimiza watu lazima wajaribu kufanya kazi, lazima tujaribu kujituma katika maisha yetu ambayo tunayafanya, ili Mwenyezi Mungu naye abariki kazi ya mikono yetu, ili tufungukiwe na riziki. Umaskini ni kitu mbaya sana, usiwahi omba Mwenyezi Mungu akupe umaskini, manake umaskini ni karibu na kufuru. Unaweza kufuru ukiwa na ufukara. Kwa mfano, hiyo kisa nilikuwa nawaambia ya kutoka hapa, mzee wetu kutoka Kibira, watoto wake wamechukuliwa na bibi ya governor wa Nairobi. Allahu aalam, hatujui kama watakuwa wakienda kanisani au itakuwa wanaendelea na dini yao. Kwa sababu ya nini imefikia kiwango hiki? Imefikia ni kwa sababu ya matatizo. Watu wanapata matatizo kwa sababu leo hii katika mjitima wa Kiislamu tumeingiwa na ibilisi muovu sana. Kila mtu leo tumejipanga na ukabila. Kabila fulani, kabila fulani. Wewe kabila hii unaona hauwezi kusaidia kabila hii. Wala katika Uislamu hakuna fundisho kama hilo lilofundishwa. Waislamu wote ni ndugu, lakini leo hii kila mtu anajipanga na kabila yake. Subhanallah, imetokea hapa Afrika. Mtu anauawa kwa sababu ya rangi yake, ni kwa sababu ameoa msichana wa kabila fulani. Subhanallah. Waislamu wa zama hizi ni kama watu ambao wanatembea. Mtume alikuwa amewazungumzia, kuna zama Waislamu watakuwa wengi lakini watakuwa kama pofu, hawana nguvu. Ni kwa sababu ya kitu kama ukabila. Ukabila imewagawanya wanadamu, na hatuwezi kufaulu mpaka tuondoe hiyo mambo ya ukabila katika nafsi zetu. Kama Waislamu watafaulu katika zama hizi, lazima kwanza ukabila uondoke, manake visa vingine vinastua. Leo unaona Muislamu anamuua Muislamu ndugu yake, ni kwa sababu ameoa kwa kabila ambayo sio kabila yake. Lakini cha ajabu, unamuona Mkristo anakuja ananusuru familia ya Kiislamu ambayo iko na matatizo, na Waislamu wanaangalia ile family wanaiacha tu iteseke, lakini Mkristo anakuja anafanya nusura. Sisi tutaenda kusimama mbele ya Allah tuseme nini? Sisi tutasemekana hawa ndio watu waliokuja, sisi ndio tumeharibu jina ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ndio tumeuharibu Uislamu. Manake kile kitu tunafanya sio Uislamu. Sisi ndio tumeharibu jina la Allah katika ardhi. Sisi ndio tumedhalilisha Uislamu. Hakuna mtu yoyote anayedhalilisha Uislamu isipokuwa Waislamu wanadhalilisha Uislamu wenyewe. Usidanganywe na mtu. Wala hakuna mtu atakayekuja kuupiga Uislamu isipokuwa Uislamu wenyewe ndio unaupiga Uislamu wenyewe. Ndio unaona tunadhalilika katika ardhi ya Allah. Hakuna mahali Waislamu wanatulia, ni kwa sababu wametoka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wanapata matatizo na wataendelea kupata matatizo mpaka hizo chembe chembe za unafiki ziondoke katika nyoyo. Chembe chembe ya ukabila ikiondoka, chembe chembe ya kujiona wewe ni bora kuliko mwenzako ikiondoka, wallahi watu washikamane na kamba moja ya Uislamu. Kila Muislamu ni ndugu, tufanye mambo namna yanavyotakana, wallahi tutapata nusura katika dunia na kesho akhera, wallahi tunaenda kuingia janna. Lakini tusipofanya hivi, tusiporekebishika, wallahi hatuendi popote. Ukabila ni kitu inanuka, ukabila ni kitu kibaya, ukabila ni kitu ambacho kinaangamiza kila kitu. Subhanallah, leo katika sehemu za Waislamu wanaoishi unasikia ni vita ya ukabila, kabila hii na hii, wote Waislamu. Subhanallah, hawa ni watu ambao wamewachwa na laana ya Mwenyezi Mungu. Yaani wewe unapigana kwa sababu ya ukabila, hauangalii Uislamu. Kumwaga damu ya Muislamu ndugu yako haramu, kumwaga damu ya mtu ambaye hana hatia duniani haramu. Lakini leo tuko namna gani? Leo sisi ndio watu ambao hakuna mtu anaweza kusilimu kwa sababu ya tabia ya Waislamu. Wallahi nakwambia katika zama hizi,
Zamani wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wengi walikuwa na silimu kwa sababu ya tabia ya maswahaba, tabia ya mtume, namna alivyokuwa na tabia nzuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hii hakuna mtu atasilimu kwa sababu ya tabia ya Uislamu. Maana wao ndio tunaongoza na tabia mbovu katika dunia hii ya Allah. Sisi ndio tunafanya vitu watu wanastuka, binadamu wengine ambao si Waislamu wanashangaa, wanasema huu ndio Uislamu. Hii Uislamu ndio hivi, basi hatuwezi ukaribia. Ndio unaona inakuwa ngumu mpaka maduati wanaofanya kazi ya dawa, inakuwa ngumu kufikisha ujumbe, kwa sababu anapofika sehemu anaambiwa kadha wa kadha Waislamu wanafanya hivi na hivi. Ukijaribu kutetea anakuambia pana, shekhe, mimi niko, nimeona, nimefanywa. Leo sisi ndio tumeuharibu Uislamu kabisa, completely tumeuharibu Uislamu. Uislamu haukuwa hivi. Leo tumeweka misikiti subhanallah duniani, subhanallah nchi ya Kenya, Allah yatupe nusura. Misikiti ya Kenya imewekwa maaskari. Askari, unaona soja amewekwa pale, kazi yake tu niangalie maskini anayesimama ili kuchanga. Na hakuna mtu anaweza omba akiwa na pesa. Mtu anaomba akiwa na matatizo. Na wallahi unaona mtu anafukuzwa kwa sababu ana matatizo, anakuja kuomba ni kwa sababu hakuna mpangilio, hakuna baitul mal. Watu siku hizi msikiti inajengwa kwa misingi. Leo hakuna ile msikiti tunasema wa anna masajida lillah, hakuna. Watu wanajenga msikiti kwa njia yao na nia yao, na wanaweka sheria zao wenyewe, wanasema hii msikiti nataka kadha wa kadha ifanyike hivi na hivi na hivi. So ndio unaona leo tumebaki watu wa kudhalilika. Leo maskini wa Kiislamu wanasaidiwa na watu wa kanisa, kwa sababu wallahi tunadhalilisha Waislamu ndugu zetu, kwa sababu Allah ametupa labda uwezo. Tunawaona wengine hawana amana ya kuishi duniani, lakini kesho ukiingia kaburini wallahi ndio utajua kuna leo na kesho. Ukiingia kaburini wallahi utaomba lau ureje katika ardhi ukarekebishe mambo, lakini hautapata nafasi. There is no time after time. Wewe ukiondoka ndio usaondoka namna hivyo. Nikirejea kwa vijana, vijana kila wakati tunawahusia tufanye kazi. Manake kazi ndio njia ya kufaulu kwa kila kitu. Tusilale. Ukiamka asubuhi usirudi kulala. Tembea katika ardhi ya Allah. Jaribu kutafuta namna ya kufanya. Jaribu kuanzisha kitu chochote. Unaweza anzisha kitu, unaweza fanya ikawa kitu kubwa na ikaja ikawa ni kampuni. Watu wakapata manufaa katika yale ambayo unayofanya. So wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paka hapo kipindi ambacho kinakuja baadaye inshallah tutaangalia.